Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ambayo yanapendwa sana na watoto wangu ambayo tunaita creamy pasta, garlic pasta. Kwa hivyo hapo nimetumia kijiko kimoja na nusu kikubwa cha siagi au unaweza kutumia margarine. Tutayayusha kidogo kwa moto wa kiasi. Baada ya hapo nimeweka kitunguu thom kilichopondwa vizuri kiasi kijiko kimoja na nusu. Hakikisha moto wako ni wa kiasi kwa sababu ukifanya moto mkali kitunguu thom kitaungua na kitatoa ile ladha yote nzuri itaondoka. Kisha nimeweka kamba au ni kamba wakubwa ambao unaitwa jumbo shrimps. Nimewatoa magamba na kuwasafisha vizuri. Pia hakikisha moto uko vile vile wa kiasi na tutapika kamba kiasi dakika 2 mpaka 3 hivi, usizidishe zaidi ya hapo kwa sababu kamba ukiwapika muda mrefu wanakuwa kama mpira. Kwa hivyo hawapikwi muda mrefu, na kwa wakati huu pia wakati mimi napika kamba nimeteleka maji ya moto kuanza kupika pasta. Kwa hivyo hapo kamba tayari na nawatoa, na mimi nimetumia pasta za aina ya penne, lakini unaweza kutumia pasta zozote ulizokuwa nazo. Hakikisha utazichemsha na chumvi, alafu utazitoa maji utaziweka pembeni. Sasa hivi tunaendelea kutengeneza sauce nyeupe ambayo inaitwa bechamel, na tutatengeneza hapa wanaita roux, mchanganyiko wa unga na siagi unaitwa roux. Nimeweka vijiko 2 vikubwa vya siagi mpaka miayuka kidogo kama mnavyoona, alafu nimeweka na vijiko 3 vya unga wa ngano. Kwa hivyo siagi vijiko 3, kijiko kimoja na nusu cha mwanzo ambacho nusu kimekwenda kwenye kamba, alafu vijiko 2 vikubwa tena, na hapo nimeongeza kitunguu thom kilichopondwa kama utapenda. Kama hutopenda kitunguu thom kingi sio lazima, na nimeweka wakati huu pia sikutaka kitunguu thom kiungue. Baada ya unga wangu kuwa tayari, nimeweka maziwa ya baridi. Wakati unafanya sauce kama hivi, hii roux ikiwa imoto, maziwa yanatakiwa yawe ya baridi. Nimeweka kikombe kimoja cha maziwa yalikuwa hayana maji maji, yani full fat, lakini unaweza kuweka yalikuwa na maji kama hutaki sauce yako iwe very rich. Okay? Kwa hivyo hapo nimetumia whisk kutoa madonge donge, halafu nimeongeza kikombe kingine cha maziwa. Utachanganya vizuri, na kwa uzito wa sauce unaweza kuweka utakavyopenda mwenyewe. Kama unataka iwe nyepesi zaidi utaongeza kama ni maziwa au maji, au kama unataka iwe nzito unaweza kuongeza unga. Kwa hivyo utachanganya vizuri hapo. Baada hapo mimi nimeweka supu ya kamba ambayo nimetumia kama zile Maggi cube, lakini ziko za kamba pia. Nimetumia kipakti kidude kimoja. Kwenye kipakti kama hivi nimetoa kimoja, nimechanganyisha na maji kikombe kimoja. Kwa hivyo kama huna hiyo unaweza ukaongeza maji au maziwa kikombe kimoja. Alafu nimeweka na pilipili manga. Kama utapenda nyeusi ni sawa sawa, yangu mimi ni ya rangi mchanganyiko wa nyeupe, nyekundu, kijani na nyeusi, lakini haina tofauti kubwa na ile nyeusi peke yake. Tapika kidogo kiasi dakika 2 hivi au 3, alafu taweka cheese hiyo ya parmesan ya unga kiasi vijiko 2, na sio lazima kama hutopenda au hutokuwa nayo, ni kuongeza ladha tu kwenye hichi chakula. Hichi chakula kiko very rich, kwa hivyo sio chakula tunachokula kila siku. Na hapo tayari kuweka pasta zangu, nimeweka na kamba pia wakati mmoja, na majani ya parsley au majani yote utakayopenda mwenyewe. Utachanganya vizuri. Na hili pishi kwa wakati huu, yani hichi chakula kiko tayari kuliwa bila kuongeza kitu chochote, ni kizuri. Lakini kwa vile tunafanya creamy pasta, nimeweka heavy cream kiasi robo kikombe. Na utakapoweka heavy cream usipike muda mrefu. Baada hapo mimi nimetumia heavy cream lakini inaitwa cooking cream. Kwa hivyo unaweza kuipika zaidi. Na pia tutaweka na cheese. Na kama hutotaka kuweka cheese sio lazima. Pishi hili
wakati huu chakula kinalika sawa sawa. Na kwa vile mimi ninataka kuoka hizi pasta, nimeongeza maziwa kidogo kwa sababu mara nyingi unapooka pasta zinakuwa kavu sana. Kwa hivyo kama hutotaka kuzioka, sio lazima kuongeza maziwa. Na nimeweka moto wa juu tu tayari kwa sababu zishaiva. Kwa hivyo nimeziweka ndani ya bakuli. Tutazitandaza vizuri. Alafu tutaweka cheese, na nimetumia cheese ya mozzarella. Unaweza kutumia cheese yoyote utakayokuwa nayo. Na hakika pishi hili watoto wangu wanapenda sana kuoka, ili upate kuweka breadcrumbs, yani ni chenga za mkate ambazo zinafanya iwe very crunchy. Ndio kitu ambacho wanachokipenda sana kwenye hili pishi. Kwa hivyo imenibidi nitimize hilo ombi la Ramadhani kwa watu waliofunga. Alafu nimeweka kwenye oven kiasi dakika 10 kwa moto wa juu pekee. Baada ya dakika 10 pasta zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuwa nami. Msikose kupita description box kuchukua viungo na vipimo vote, na nawatakia weekend njema na pia Ramadhani yenye kheri. Asanteni sana, karibuni tena.